ladies and gentlemen, put your hands together for Checker 2, Checker 2. Ladies and gentlemen, join the hands together, show some love for my big brother, Octalema OP! Of course, this is the king of Pumba. Of points. OP! Of points. Anakuja! Let's relax, Anakuja. Wolf King! What you call an icon living? Start a record label, Miss Fish just did it. Nylon, couple of fucking we up to high in the business. About to make a movie independent. Need new trucks independent. I need you to listen to the vision. All the verses are like dirty dishes. I'm about to clean them in the kitchen. I'm just making money by the minute. I'm about to do a way different. I'm just an icon living. I'm just an icon living. D-O-D-O-D. Menjoy sana, mecheka sana. Sasa mimi nataka tuchangamke. Nataka tuchangamke kidogo. DJ. Niweke songa yangu, nataka ni break dance leo. Wewe unafanya mazoezi ya break dance. Yeye subiri. DJ yuko wapi kwanza? DJ. Haya. DJ. Anzisha kidogo, ehe, anzisha mwanzo. Nataka ni break dance kidogo. Start a record label, Miss Fish just did it. Nylon, couple 5 minutes. Asante sana DJ Kabani. Najua haters mtasema hata ajui ku break dance. Kwa taarifa yenu, hata mimi najua sijui ku break dance. Huwa naandika nyimbo. Kwa hiyo nataka niwaambie nyimbo yangu. Kuna nyimbo nimemwandikia my girlfriend, my wife to be. Anaitwa Baby. Tawaimbia nyimbo mbili kimsingi. Huwa naandika kwa sana, nataka nizijaribu kabla sijaenda studio. Anaitwa Baby, ila yeye anapenda kuitwa Honey, ila mimi huwa napenda kumuita Darling. Kwa hiyo tawaimbia nyimbo zote kimsingi. Ya kwanza ndo hii, haitaji vyombo. Naomba tuisikize, ni ndefu kidogo alafu kama sijui mnaniambia kama sijui kwa hiyo nikaribu kwa studio. Inaenda hivi. Baby honey, nakupenda. Sasa nyimbo ya pili inahusu watu. Nyimbo ya pili inahusu watu. Inahusu namna nilivyomwacha my girlfriend. Sijui tuiacha, sijui tuiachana, I don't understand. Lakini ndio hivyo. Lakini katika mastaa wa muziki, mtu aliyeachwa akachanganyikiwa ni Diamond. Diamond aliachwa akaja kutuambia Watanzania wote kwamba jamani, nenda kamwambie mimi bado nampenda. Diamond akatuambia Watanzania wote, nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi na kama mapenzi bado mwambie. Kamwambia kijana, tatizo ni nini hadi unaachwa? Akasema tatizo kwetu Mbagara. Hapa nyumba mbele jarara. Tukasema au usidanganye, Mbagara kuna watu wameoa. Wana wa mademu wakali, tatizo liuzi kama Mbagara. Sema damu ndio shii na visingizio. Akaja na tatizo jingine, eti ila nyota ndo tatizo rangu. Nyota. Tukasema sasa kama wewe tatizo lako ni nyota, wamekuzidi wenzako usisumbue. Ila Diamond akukata tamaa, japo ajui mapenzi yameachwa bado akaendelea kuhaso, akaendelea kufuatilia, jamani mimi nifanye nini? Huyu msichana mimi bado nampenda, siwezi kumwacha hivi hivi. Kwenye zunguko yake akakutana na Chege. Chege akamwita akamwambia, do wache wawane, wache wawane. Akakubali akasema kweli bana, akawacha wakawana. Ila Diamond alikuwa anampenda sana yule msichana, siku mbili tu ashamkumbuka. Akashika simu akampigia, hello, hapo vipi, sijui unanisikia, hello, na maneno natamani kukwambia,
hello, tafadhali usije. Nikatia akakata simu, kamwambia endelea na maisha yako bana, mimi nishaendelea na maisha yako. Diamond akaumia, kaendelea kufuatia, jamani, nifanye nini, nifanye nini? Hey, mapenzi ni nini haya? Mbona mimi ananitesa? Kuja kufuatilia ushauri, mshauri akakutana na brother Ney. Mapenzi ni nini, anauliza. Ney akamuita akamwambia, dogo, mapenzi pesa. Sema Diamond ni mbishi, anaambiwa mapenzi pesa, hajui mapenzi, bado anabishi. Usitudanganye, mapenzi ufundi kaka, yatakutesa. Akaambiwa kabisa. Lakini Diamond ufundi wake ulimsaidia bana. Ufundi ukamsaidia akapata mtoto mkali. Diamond akamwambia, huyu usimcheleweshe, kesho nampeleka kwa mama. Akamwambia, nataka kesho twende nikupeleke nyumba, ninataka kesho twende nikupeleke kwa mama. Kesho ilifika, siku hiyo hiyo akamfumania guest nani, diligence alidie, sio guest, ni hotel huko, akamfumania diligence pale na PDG. Ushaambiwa mapenzi pesa, wewe unabisha. Diamond alichanganyikiwa hiyo siku, akaenda bar akamwambia mhudumu, nataka kulewa. Na mhudumu alivyokuwa na roho mbaya anamwambia, lewa lewa, nataka kulewa. Diamond akalewa. Siku hiyo anarudi nyumbani Diamond, kila mwanamke anayemuona anatamani awake moto. Kila mwanamke anayemuona anamwambia tu waka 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 waka. Lakini amefika nyumbani akalala, asubuhi ameamka na akili timamu. Akasema, hivi mimi mapenzi siwezi kuachwa, kila mtu ananiacha. Nashauriwa sikubali. Kwa nini mimi niking'ang'anizi? Kwa nini sikomi? Mbona sikomi? Sikomi. Sikomi juu ya mapenzi haya. Ila akamwomba Mungu, Mungu nisaidie. Mungu si athumani. Mungu akamsaidia, akamletea Zari Ramentali. Diamond akamwangalia Zari, akamwambia, I'm in love with you. There's nothing I wouldn't do. Catch a bullet for you. Akamwambia, catch a bullet for me. Zari akamkubalia. Hakumkubalia tu bali alimkubalia na kumpa mapenzi bin mahabbat, bin magranat, bin makokanat, bin mamamnat, bin nanat. Diamond akachanganyikiwa, akaanza kuimba kwaya. Akamwambia, Zari, you make me sing hallelujah. You make me sing hallelujah. Lakini Diamond akasema, wewe sikucheleweshi. Akamshika faster, akampeleka kwa mama kimya kimya. Akarudi akatambia wabongo, yena kwa heli tutaonana, asante mama. Akawa ameweka jiko ndani. But the guy can sing bana, the guy can sing, he's great. Makofi kwa Diamond bana, the guy can sing. And kitu ambacho guys mnapaswa kujua, every guy must know how to sing, kwa sababu unapaswa umwimbie girlfriend wako. Kama umwimbi girlfriend wako, ujue kuna mtu anamwimbia. Kwa sababu huwa kuna ule muda mnakuwa mnaongea kwenye simu, mnaishiwa maneno ya kuongea. Unaanza baby, ambie. Anasema sema baby. Ala kupenda sana. Kupenda pia. Hivi umekula? Ushaniuliza ile swali. Baby, unatoka nini? Nikuimbie. Sawa, nikuimbie nyimbo gani? Niimbie African Beauty. Sawa. Hata kama usingesema ningekuimbia hiyo, kwa sababu wa my African Beauty. Sasa na wewe na sauti lako la chura unaanza kuimba. Unaanza haya baby, tunaenda haya. I am in love with you. There's nothing I wouldn't do. Catch a bullet for you. Even if you want me to. Alafu kuna maneno unakuwa ujui. Unaanza. Alafu sasa na wanawake walivyokuwa na roho mbaya. Anasema, baby unasikiaje? Baby unajua kuimba. Baby una sauti nzuri. Kwa nini lakini? Mwambie ukweli, mwambie tu baby una sauti ya chura. Ufai kuimba. By the way, that is true. If you should sing for your girlfriend. Kama umwimbie hivyo kuna mtu anamwimbia. Na kitu kingine unapaswa kufanya ni kuwa stand up comedian kwa girlfriend wako. Kama unapaswa umchekeshe, usipomchekesha
mimi nitamchekesha. Nitakuwa hapo mmekaa utaona anaanza kucheka tu. Nini chochote nini? Akumbuka kaeka Utalema kanacheka. Utalema nini? Utalema yule wacheka tu anachekesha yule. Nini hapo? Jamani yeye huwa anasema uongo tu. Anacheka tu. Tacho kwenda kule chini. Tacho lakini ni kitu unapaswa ufanye. You must. Hata kama huwezi kusimama hapa, simama huko nyumbani. And another thing, girls huwa wanapenda handsome men, isn't it? Yes, lakini tatizo huwa ni namna wanavyo describe handsome men. Wanaanzaga vizuri, mwishoni sijui inakuwaje. Unasikia, mimi nataka mwanaume handsome. Sawa, sema, hapo, aweje sasa, hapo. Nataka awe na akili, huyo ni mimi. Nataka awe na muscles. Awe na masoro. Huyo ni mimi. Nataka awe na six pack. Okay? Yeah, huyo ni mimi exactly. Nataka awe na kitambi na muscles na six pack. Nataka awe mlevu. Nataka awe mlevu. Okay, huyo sio mimi. Ivi, what is wrong with handsome men na urefu? Kwa hiyo sisi wafupi tuende wapi? By the way, Mungu imeandikwa kwamba we are created by the image of God. Kwa hiyo mimi I am created by the image of God. Kwa hiyo wewe unamwambia kwamba Mungu ni mfupi. Alikosea kujiumba, si ndio? Alikosea kujiumba. By the way, people are always calling me short, lakini mimi huwa najichukulia I am the perfect image of God. But you this here, right here, you're looking to the perfect height of God. Yes? But you, if you are taller than me, you are abnormal. How can you be taller than God? How? Yeah? And if you are shorter than me, you are a dwarf. How can you be short? How? How? Yeah? How can you be short? Lakini kimsingi ndio hivyo, I am the right image of God. Na baba yangu alikuwa akiniambia my son, neno handsome limetengenezwa na wanawake. Na wanawake ilikuwa ni handsome money. Handsome money. Sasa wanawake wanapenda kufupisha vitu, unajua? Wakaanza yule kaka ni handsome. Anatoa hela. Kwa hiyo ana hela. Kwa hiyo baba angu akawa ananambia mwanangu, usipotafuta hela, wanawake wazuri utawasikia kwenye bomba. Now the problem is not bomba, the problem is haku describe ni size gani ya bomba. Haku describe ni size gani ya bomba, au ni rangi gani ya bomba. Kwa hiyo hadi leo niko najaribu kuwasikiliza wanawake kwenye bomba. Ajasema kama bomba la mafuta au bomba la maji. Ila kweli bana. Sio hili wala hili. Hii hapana, hii sio yenyewe. Hili nawasikia kwa mbali. Ni kama wanashangilia hivi kama wanashangilia mpira wa Nigeria. Kwa hiyo wanaume, kama hujawahi kuwasikia wanawake wazuri, hili ndio size perfect ya bomba ambayo unaweza kuwasikiliza. Sasa wanaume, chukueni peaneni mwasikie wasichana wazuri kwenye hilo bomba. Na mimi napenda kuambia kwamba na nyie wasichana, kama wewe sio mzuri, wanaume mahandsome mtatusikia kwa waganga. Utakuwa hapo, lakini na ujue kwamba uzuri wa mwanamke ni tabia, na huo usemi tunaujua wanaume na tunautekeleza kimsingi. Kwa hiyo wewe kaa hapo na tabia zako mbaya, wanaume mahandsome utatusikia kwa waganga.
utaolewa na ndugu zako. And kitu ambacho huwa kinaniuzi ni wanawake wazuri kujichubua. Hiki kitu huwa kinaniuzi sana. Unakuta wamekaa akwambia shosti. Ukishika parachichi, ukishika kitu kisomo, ukishika ndimu, kuchanganya, kujipaka, ukimoja. Ukimoja mashine. Hivi ukishika parachichi kitu kisomo, hivi unatengeneza uso au mboga? Parachichi kitu kisomo, swiri mau. What is that by the way? Kimsingi wanawake, mimi napenda kuambia wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wewe ni mzuri. Mungu ana makusudi yake kukuumba hivyo, na tayari yupo mwanamume amemweka kwa ajili yako. Kwa hiyo kumbuki wale. Mimi nikikukataa, koi atakukubali. Usiwe wale. Na kitu kingine ambacho huwa kinauzi, bomba linatembea by the way. Tembeza bomba, nasikilize. Tembeza bomba. Another thing. Kitu kinachoniuzi kingine ni huu msemo wa nyumba ni choo. Nyumba ni choo. What do you? Kwa hiyo nyie wa Tanzania, kwenye swala zima la kuishi, mmeona cha muhimu ni kunya. Kwenye swala zima la kuishi mmezunguka mkaona cha muhimu kujisaidia mzee. Basi sawa. Sisi kwa hiyo sisi tunaoishi kwenye chumba kimoja, ambacho hakina choo, sisi sawa. Nenda panga choo, weka vitu choo. Kaa kwenye choo, weka meza. Yes, TV angalia kwa kaa kwenye choo. Si ndio nyumba ni choo. Kwa hiyo mnamaanisha kwamba MHC waanze kujenga magorofa ya vyoo. Gorofa lenye vyoo 300 wanamuita Mheshimiwa Magufuli aje kuzindua, wapenzi watazamaji, kama mnavyojua nyumba ni choo, na nyuma yangu kuna gorofa lenye takriban vyoo 300 vya kisasa ambavyo havijai kila hizi kimsingi hata ukishughulika kiasi gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yuko hapa kuzindua hivi vyoo. Anakuja. Nimefurahi sana kuona shirika la nyumba linatekeleza usemi wa nyumba ni choo. Ni kitu kizuri, na hivi vyoo kimsingi vitasaidia Watanzania wengi kupata makazi. Vyoo 300 hivi sasa havijai. Kwa hiyo Watanzania, na wasi tunye. Hapa ni kujisaidia tu. Well, that is what you want. Now, the shortest conversation you can ever have in this world, ni chooni. The shortest conversation, very few seconds, milliseconds. Ushawahi kuwa kwenye choo ambacho mlango wake haufungi? You are in the toilet, busy. You are minding your own business. Unamuomba Mungu, Mungu asitokee mtu akafungua hiki choo. Na Mungu kwa bahati mbaya hajibu maombi yako. Akatokea mtu akafungua. The conversation is always short and clear. One shot, memoriza. Memoriza. Ngikutana nje ni fresh. By the way, mimi nina rafiki yangu anaitwa Bobek. Nadhani mmemsikia sana. Huyu jamaa ni taira. Kimsingi huyu jamaa naweza kusema ni mpumbavu. Kwa kuwa one time we had the longest conversation in the toilet. Kisa yeye. Sisi shule tulikuwa tunasoma milango ya vyoo vyote ilikuwa haifungi. Sasa siku moja tumedodge class. Akaja mwalimu kwa mbushi. Mimi nilikuwa chooni. I'm busy minding my own business in my office. Yeye akatokea huko nikasikia. Oh, hopi ye. Sema huyu jamaa anaongelesha nini chooni. Oh, hopi. Sema. Uko wapi mwanangu? Niko chooni.
unafanya nini? Nacheza disco. Mwanangu mbona sikuoni? Yuko busy ananitafuta. Wewe acha. Mbona je, acha ujinga bana, mimi niko juu. Acha ujinga. Yuko busy anafungua na kufungua milango. Na Mungu akajibu maombi yake akanipata. Wewe mwanangu acha, acha ujinga. Wewe unachofanya? Mwanangu. Mwanangu kumbe shuri yako si ya kitoto. Wewe ndio mzazi yako tu. Acha acha tuinga. Sema nini mwanangu? Mimi mwanangu, mwanangu si unajua wewe mshikaji wangu, kwa hiyo mimi siwezi kukuacha. Kapata tabu sana, mwalimu yuko anaambushi mwanangu. Mwalimu anachapa kinoma. Mimi nikaona nikikuacha utachapwa sasa. Sema nini mwanangu? Mwalimu huyo akikukamata utakoma. Sema mimi nini? Mimi naondoka mwanangu, mimi nakimbia, ila mimi nishakwambia. Huyo akaondoka. Jamaa tayari sana kweli. Mimi nikaona the business is being wrong enough for the teacher to catch me. Kasema ai, si. Kakimbia, nikaondoka. So, thank you so much. That was my time. Ile bomba lilinifikia na niwasikia kwenye bomba. Unajua, OP is very smart. Na kama somewhere somehow uongo wako na load taratibu, jokes za OP unaweza usizipate. He's very smart. Na kuna kweli, kuna wengine wanacheka, sio kusalao. Ni shida ipo kwao. Ni wengi ambao wanacheka kama internet, wengi. Kuna wa 4G, 3G, 2G, na hata 1G. Hey, sasa kuna ambao, wada wa 4G ukikrake joke hapo hapo. Ah, it's funny. Very clear. 3G, wanacheka lakini kuna kwa kuna stalking somewhere. Anamaliza. 2G kuna tatizo kubwa sana la kustack sana. Ni Sasa 2G wanaona even sure kwamba wanacheka. 1G the guy cracks a joke anamaliza. Kesho yake Coming up after the break. The introduction of incubation period that human being is having from another place. Mina check tu. Check check check.